Aha, DJ. Hapo vipi? Hapo vipi? Research inasema Kenya ndio the only place yenye ukiuliza mtu direction, badala kupatia direction anakuuliza maswali. Nimeenda nimeuliza mtu Rosafi Town. Unaweza nionyesha Ludhuli? Ludhuli unaenda kufanya nini? Unaenda kutengeneza simu. Simu ilifanyikiwa na nini? Ilianguka tu nilikuwa nimeshika. Ulikuwa umeshika na mkono gani? Ilikuwa tu bahati mbaya. Bahati mbaya. Hata mimi bahati mbaya sijui jia. Kuna zile place ukipatiwa direction una feel sweet. Mtu anakupigia simu anakuambia, utakuja na leni ya kwanza, utaona gate ya blue, alafu hiyo red ndio yetu. Hiyo ni poa sana. Area yetu ukipatiwa direction. Direction ina kamenu ya chakula. Mtu unamuuliza unatoka wapi? Wewe utashuka bezi ya matumbo. Teremuka na ya supu. Fika kwa junction ya mandazi na chapati. Ingia na mandazi. Ulize yo madhawa njugu kwa mzee wa bajia ni wapi. Nilikuwa nasoma article fulani asubuhi ati kuna mzungu amepatiwa $1 million. Juu alikuwa anataka kujiua. Hiyo ni 80 million. Amepatikana akikunywa sumu akapewa. Wacha watu wakupate area yetu ama hii Kenya ati unakunywa sumu. Zile vitu utaambiwa ni sumu kushinda yenye umekunywa. Tunaambiwa umekunywa sumu. Umeamua kukua panya sasa. Lakini maisha ni ngumu. Umetuchokesha sana hapa. Sio rent, sio mama wa iploti. Hata nimekuwa nauliza utakufa lini. Inakuwa ni sini ya furaha mpaka watu wanapigiwa simu. Odi, unasemanga ujayo na mtu akikufa. Kuja ibezi ya matumbo uone. Wewe si ungoje ngoje Oti afike basi. Oti mwenyewe anafika amechangamka. Nasikia kuna sinema hapa. Matoe ndo unataka kuenda? Sasa faster faster ndo turudi job. Mpaka wanakupimia time. Na amekaa sana 30 minutes. Kwani ulikunywa sumu ya China nini? Kitu watu wajaijua hii world kuna kungana tears mbili. Kuna machozi mbili. Kuna ile machozi ya furaha. Yaani kuna kilio ya furaha na kilio ya matanga. Ya furaha ni kazi zile za award, ukiangalia BET awards, zile award za majuu. Mtu ameshinda award amekuja. Thank you people, I love it. You are big people. Anatoa tu machozi na furaha. Wasanii wa Kenya wajuagi ku differentiate. Mtu ameshinda award lakini analia nikaa kwa matanga. Manze piga mavazo. Manze mimi ndo nifanya hivyo. One love though. Awafanyangi research po unasikia kameandika wimbo backstage. Sayo ni saa concert amekuja amewachocha. Leo nimetoa deadly. Leo najua mtaifeel leo, Mtaifeel. Hii ni latest DJ nataka unitafutie kibit kiaragaraga hivi ama kia Kenya tu. Mafans beat ni ya wenyewe lakini wimbo ni yangu. Wimbo ni yangu. Roll it from the top. Jia inakame hivi. Mna ingoja? Twende. Aha. Jia. Masguembe. Masguembe. Bicep. Jipe shughuli. Stima ikipotea 10 minutes. Mountain View. Watu wanatumiwa email kwa iPad. Dear customer, we are sorry for electricity interruption. We understand that we have might cause some depression in your house, but sorry. Yours sincerely, KPLC. Kwetu stima ikipotea 10 minutes. Kariobangi, stima ipote. The first 5 minutes, mafuta ya transformer inasifoniwa. The next 5 minutes, transformer inaenda. 15 minutes, wire na polia stima zinapotea. Tunakaa kidogo, 20 minutes. Zile waya za stima zimeanza kuanika nguo. Ile polia stima imekatwa, sahi inapika chipo. Chipo inapikwa na mafuta ya transformer. 40 minutes, msako ya Kenya Power. 50 minutes, Kenya Power imechanganikiwa. Juma litulitoa polia stima hiyo shimo, tushaja za takataka. Mtu ukimbilia jirani yake Mountain View stima kipotea. Cha. Hey neighbor, what might be the cause? You have the hotline number? Okay, we are safe. Kwetu vitu mtu anasema stima kipotea. Cha. Ni ngombe gani inapiga pasi? Wewe utahama hapa, utajitafutia nyumba. Unaambiwa na usikii utachenga lini?
Mi respect sana mtu ana hustle, mtu mwenye amejitolea ku hustle yake yote na aibi. Kama rafiki yangu ni Stamara na ni MC. On Saturday alikuwa ana MC wedding. Kwa hiyo wedding ungekuwa nje ya church, ungedhani kuna concert ya music ndani. Juu alikuwa na stama mpaka unadhani anataka kuimba. Amechukua program. Sa seni. Wengi wanauliza mimi ni nani? Mimi ndio na MC kwa hii harusi. Acha ni wasome hii program. Sasa naongea na una fifi nya simu badada concentrate. Una waste true data bundles. Tutakubeba kwa ile mlango iko pale. Ma couples wa walianza kude kitambo. Sasa bibi harusi utaambia bwana harusi unampenda, alafu bwana harusi utamwambia nakupenda pia. Then tukaribishe baba. Bam baba mzazi. Habari ndio hiyo. Kitambo nilikuwa naona mzunguka huyu. Naona na do sana. Of late nimegundua kuna wazungu masafara. Kama kuna wengine walikuja research Kariobangi. Wakasota mbako wakakula fair. Sasa wanaishi Kariobangi ugeto imewaingia. Mbako wako na bezi ya wazungu. Ya kuhustle. Unapita wanakuomba pesa. Jambo, heberi yako. Tuko na umenge. Saidia na 10 tukule mandaondo. Kazi yao imekuwa ni kungojanga mtu apotee wampatie direction. Unapotea hapo, ulikuwa unaenda pende gani? Mimi nilikuwa naenda mali wanatengeneza simu pale chini. Utateremuka 45 degrees, upige kona ya 35 degrees, iyo duka iko hapa mbele. Unaanza kuteremuka wanazusha. Kwani unaenda hivyo? Situachie taza macho. Chukule magoka. Dojo kusota ni mbaya. Mzungu anapigana mpaka ngeta. Wewe unapita hivi kwa giza, unatembea kwa giza, unaona mzungu, unajipitisha hapo juu labda ni sponsor. Unafika hapo. Tuna angas na simu ama tukupige bibawe. Unaibiwa na upigi nduru. Jua ile kitu anakuambia. Ukitaka piga nduru, watu wakuje, tuone kati ya mzungu na wewe, nani ataitwa jambazi. Walikuja mpaka na mtoto wa kitu 4 years. Katotoka poa sana kademka 4 years. Kamesau game za Amerika, kanacheza game za Kenya. Kujeni tucheze kalangalanga. Sasa unajua ndio ujua watoto wa Kariobangi ni opportunistic sana. Katotoka kijana kanaona, mzungu, opportunity comes once in a lifetime. Mpaka na change game. Shia tutake kalongolongo. Nataka cha baba na cha mama. Ushaisikia venye una introduciwa na mtu kama mzungu ama babi. Una feeling wewe ni mse precious. Unajua babi ata make sure amekuintroduce na vitu positive. Mpaka usikie poa. Akuja, man, this is G, man. You see this guy, design, painting, drawing. Damn. That's the guy, man. And this one here, music, instruments. Damn. Wacha introduciwa na mtu wa Kariobangi. Unaweza lose pia maisha. Saiko hivi, hizi nyanga mbili tunakuaga nazo mtaani. Alafu pia kuna pumbavu fulani pale hivyo. Hiyo kuiba side mirror, nyongolo, maubroka. Damn.
Hey, sijaiona polisi warembo hivyo. Sasa hao, ni wezi watashika ama ni mimba? Mombasa kuna uswahili, na Nairobi kuna kiswahili. Tofauti ni gani? Uswahili ni unaingia kwa hoteli, unasema kuna biryani, kuna mahamri, alafu unaletewa chakula za uswahili. Kiswahili ndio ile kwa Nairobi. Mtu anaingia kwa hoteli, uko na matumbo. Sasa kuna pesa nimepoteza hapa nje. Unaweza nipatia matumbo nikienda hivi ndarudi nikulipe? Hapo ndio tunasema anga umepigwa kiswahili. Sasa kuna reason kwa nini Indian Ocean iko Mombasa la si Nairobi. Nairobi tuko tu na Uhuru Park. Sijui maji litangapi, lakini ile pesa tumekuliwa huko, tuko karibu kuisha. Indian Ocean ingekuwa Nairobi, ungekuwa unaingia hivi unapata notice board. Welcome to Indian Ocean. Kuguza maji 500. Kulamba chumbi 2000. Hatukatazi picha, lakini ukipigwa picha ndio utajua bei. Shida ingekuwa ni feri. Na Nairobi vile kuna wizi ovyo ovyo. Mko kwa feri unapiga simu, mwizi anatoka kwa maji anaiba simu anarudi ndani. Na unajua kwa hiyo maji kuna mali meli ingewahi pita. Jua kuna venye meli itapita mali panaitwa Kayole. Meli itapita hivi unasikia kurr. Captain, side mirror imeenda. Wajua mimi mali naishi Nairobi, venye una describe wanga ni different na Mombasa. Mombasa nilikuwa naona naambiwa atienda enda mali utaona beach hivi, jua uko Shanzu. Pale kwetu naambiwa enda mali utanyanganywa simu. Jua umefika. Juu pale kuna insecurity. Wewe ushaona mali kuna insecurity mpaka ukirudi kutoka kazi unajifanya wazimu. Yaani sasa kila mtu ujifanya wazimu hapo. Kila mtu anakuja na style zake. Yaani uonekane wazimu. Mpaka wezi wakaanza kushindwa. Hao wazimu wanatoa wapi suti? Unajua kama mimi kuna kitu mimi sema inaleta security kila mali ni bouncer. Kuna mabouncer wa Mombasa wanakuanga kweli? Ama ni wa Nairobi walikuja kukaa wale walikuwa wamejipaka mafuta hapa? Yaani mabouncer ujichocha manguvu tu yani. Yaani mpaka mtu akikohoa homa iko na nguvu. Ni mahoma tu. Unapata msee sangina kwa otini nini? Ah, ni kupumua oxygen tu. Oxygen tu. Sasa kuna wale wasichana wanajifanyanga haogopi bouncer. Kuna mademu wanajitambua wabaya ndani ya nyumba, wapi nduru? Hiyo ni nduru ya kuibiwa simu. Najua kila nduru na simu na kitu unaibiwa. Hata wezi kushtua wakisikia nduru kaa hiyo wanajua uko na simu. So wanajiunga na ile nduru umepiga kama hiyo ya simu. Hui, simu na pesa. Why? Hauna kitu. So sasa hiyo yenu hiyo ya mademu wanajitambua yenye mmepiga, hiyo ni ya kuibiwa si? Sasa hawa mademu wanajitambua hawa. Wanaendanga club wakiwa wangapi? Wawili. Sio wamechochana. Shiko wacha nikwambie, bouncer akijaribu kukuchokoza niambie. Akijaribu mbaya. Wanaenda wanafika hapo. Best yake amesema, "Umesema nikichokozwa tunaenda mbaya." Anaenda naongea mbaya. Ebu toka tupite ama ikwe mbaya. Toka ama ikwe mbaya. Bouncer anampiga kofi. Msichana, toa ndaitina hapa nini wewe? Anarudi. Akiwa amenipiga, mimi naona tuikwe mbaya. Nani amekupiga? Ebu twende. Ebu, ako? Ni huyo. Shiko pia wewe unakuanga mbaya. Pia wewe unakuanga mbaya. Watu wamekuwa nasema, mali mapenzi iko mingi ni Tanzania. Ni Tanzania ama ni Mombasa? Tanzania. Lakini nyinyi mnakuaga same, si mko na boda hapa. Hata niliona gari imeandikwa nyuma chagua Magufuli, nikashindwa niaje tena. Ya Magufuli yule ako strict Tanzania, anapunguza vitu, budget kila kitu inashuka. Mpaka amepunguza mapenzi ya 30 imekuwa ya 20 saa hii. Kila kitu inapunguzwa tu bana. Sasa mapenzi ya Tanzania ukuanga ni soft sana, mpaka unasikia wimbo fulani ya Bongo inasema nga, mbona wanitazama kisha wanza kulia, kama nimekukosea naomba unisamehe, hapana hujanikosea, ninalia kwa furaha, mapenzi hayanisi. Maisha yangu yote sijaijua wasichana 500 wanaweza niimbia.
Kuna aina tatu za kupiga pasi. Pasi ya stima, makaa na kulalia nguo chini ya kitanda. Hii ndio style popular Kariobangi. Ubani atia ulalangi na starehe. Lazima ushinde ukijipendua ndio nguo nyoroke poa. Ukilala bila kujipendua, unapata nguo ilipigwa pasi side moja. Hii side nyingine haijapigwa pasi. Shida ni kuna kitanda zingine. Vitanda zingine ukipenduka inatoa sauti. Kaka kaka kaka. Zingine ni kaa zile za campus inatoa sauti ya spring. Chiki chiki chiki. Jirani yako ana kitanda kaa hiyo, alafu amemwoa usiku yeye ndiye atapiga suti pasi. Hiyo siku amtalala. Kiki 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 kiki. Mpaka mnazusha. Ah, niaje Simon manzee. Hata kaa nikuvaa manzee. Kwani yetu utalala? Unasikia narudisha? Ah, kueni wapole. Nimebakisha koti pekee. Imefanya Kariobangi ukitembelewa na mtu mnono. Unamconvince chape sleepover. Jioni pasi ya stima. Akizunguka mara mbili, nguo wiki mbili. Sasa mimi nilitembelewa na watoto wa aunti yangu wawili wamenona wadogo. Nikakuwa generous mpaka nikawaambia walale kwa bed, mimi nalale kwa kiti. Wakalala hapo asubuhi, nimeenda kuangalia kanga ziko poa. Napata watoto walikojoa. Alafu wakalala chini. Double tragedy. Nguo ijapigwa pasi na imekojolewa. Imefika mali mpaka kulala ni biashara Kariobangi. Mtu akisikia usingizi anakutafuta. Ni aje butita. Anze nasikia usingizi. Kona kumi ni kunyorosha chati. Unajua usiku ni saa kulala, si ndio? Lakini Kariobangi ni saa laundry. Hawezi pata mtu analala ovyo ovyo unless mtu akiwa mgonjwa. Unajua yenyewe mtu akiwa mgonjwa sangine umweka chini. Sasa unapata mtu Kariobangi ametulia hata amelala yenyewe, ni msiku naambia Kevo tunajua utapona. Tunampatia ngaope. Tunajua utapona, utakuwa poa manze. Unafilaje? Manze si malaria, ni longi manze. Nina interview za tisa. Watu wanashindwa kwa nini sisi ulalia nguo? Hatuwezi piga pasi ya stima. Kwetu ukipiga pasi hiyo ni kesi. Yaani ukiweka pasi kwa stima, stima ina lost. Si work na principle inaitwa one electronic at a time. Kama ni TV, ni TV floor mzima. Kama ni radio, ni radio floor mzima. Ukijaribu kuweka pasi, stima ina lost. Imefanya mpaka watu wa Arsenal na Man U wanatesana sana. Sasa ile kuna game ya Arsenal watu wa Man U wanapiga pasi. watu wanaitumia mpaka kama threat. Dema amekaa chini anataka kuona soap opera. Made in Manhattan. Amekaa hivi anaingoja ngoja. Imebaki 1 minute ianze. Mtu anabisha mlango. Ni aje msupa de. Nipatie 50 nikakule mogo kama nipige pasi. Alafu unajua kuna uchoyo ndogo ndogo. Jumi nashindwanga kama hiyo place naishi kuna pasi ikaa, kuna pasi moja sijui. Ina share nyumba kaa 8. Sasa unajua watu wananyimananga pasi, kwanza mabachela wapewangi pasi. Juu unajua mabachela ni watu wa kumisuse pasi sana. Mtu amepatiwa pasi, apige pasi, stima inapotea. Badala ngoje stima irudi, anawasha stove. Anakawekelea kama sufuria hapo. Sasa kanachemka, kanapiga pasi. Kanachemshwa, kanapiga pasi. Ujue kitu yote imechomwa na stove, lazima inuke mafuta. So unaweza imagine bachela amevaa suti na inanuka mafuta. Huu ni msee ako highly flammable. Akipita bezi ya mahindi choma mavute fegi yanawaka. Sasa kitu moja yenye mimi huonanga ni ngumu kabisa ni kitu fulani suita constant power kwa flow yetu. Hiyo stima, yani stima uangaa. Ukitaka kuwasha kila kitu zima main. Washa radio, washa TV, washa nini, sasa wakisha. Ndio ziwake zote same time. Sasa zikiwa hivyo usijaribu kuzima moja. Unazima radio hivi light inaongezeka. Unazima TV hivi light inaungua. Sasa unapiga pasi, jirani afanye mistake ya kuzima radio, longi na bana. Kaa kuna kitu ngumu kuwasha ni pasi ya makaa. Pasi ya makaa kuwasha ni kaa kwenda gym. Unashindanga nayo mchana mzima kwa flow. Alafu unajua saa nyingine zufunguka hako kwa kitu. Kanafunguka makazi nenda juu na bidii unaepa. Edi butita. Sasa hii vile mnakaa na unanikaa yani mnakaa poa sijui ni aje yani. Kwa nini mlitetemeshwa? Mlitetemeshwa?
Yani ma promotions zimefanya mpaka watu wanashika private number. Ulikuwa unapigia mtu 2 months ago na namba ya juu anaangalia hivi. Ai sichukui. Sasa yuna pigia mtu simu before iliyeshashikwa. Na anashika kako prepared. Hello, nimekuwa nikishiriki. Nilijua mtanitetemesha. Ah, mama wa mboga. Ah, ndakulipa deni yako nikitetemeshwa. Si unasikia hata nangoja. Sijajua mbona pesa uchanganya watu. Ushaiona mtu akikuomba pesa? Simu kwa clear. Unasikia niaje? Niko na kashida katao tano hivi unaweza nitumia? Uko kwa matatu lakini nakusikia. Nitumie. Sasa siku ya kulipa hiyo deni ni utajua shida zote za simu yake. Umempigia tu roho safi umemwambia inakuaje ile deni yangu? Sikupati. Ni text. Jaribu umchallenge umwambie, nilikuwa nataka kuambia jueni mtu wangu tumesaidiana sana miaka mingi, ile deni nimekusamea. Ndio nakupata sasa. Kuomba uanga kazi ngumu, na kuna watu wajui kuomba. Kuna mtu kuja kukuomba pesa nikaa alikupe umweke. Amekuona umekaa amekuja. Nichape kimia tano hivi niende shughuli fulani hapa. Jaribu mwambia una. Mtu mkubwa kaa wewe uko na ID 500 hauna, si ndio? 500 hauna? 500 hauna? Yaani unaninyima 500 pesa hata hizi ni wachaja yani. Chaja. Fanya hivi. Hiyo 500 yako endo jenge nayo gorofa. Anaanza kupredictia vile watu walikuwa na pesa wakaisha, unasikia. Wewe unajua Mwas alikuwa milionea, alikuwa anatembea na mzinga, champion, amarula. Sasa hivi tunakunywa naye moratina kwa vibanda. Wewe ndio nani? Steve alikuwa na pesa hivi. Alikuwa anauza magari, akaninyima 600. Si alifungua kibanda ya sukuma. Nini? Wewe nakupatia 3 weeks, utafungua omena kando yake. Akia nani hata upige magoti omena zako stabai. Kwanza uone vile watu huendanga kukopa kwa duka. Mtu huenda na matrix. Mtu amefika kwa duka unajua ni saa moja, duka haiwezi kuwa empty. Sasa anangoja watu abaki peke yake. Watu wanaja. By saa 4 unajua ndio duka kwa empty. Anasimama anaziba duka yote. Anaanza maujanja. Mama wa duka. Naona watoto wamekuwa wakubwa siku hizi. Naona pia kidogo duka stock. Pia mimi ndio kurudi saa hii jam mama wa duka. Unajua hata hii jam mama wa duka nimekuwa na 200. Nikalipa 50 kutoka town mpaka ile stage ya juu. Sasa huko juu saa 4 jam imenikalisha 3 hours. Saa 4 imebidi nitumie 150 mpaka hapa. Sio 200 yangu imeisha mama wa duka. Hata kama nilikuwa nichukue sukari, nitachukua kweli mama wa duka? Unasikia mama wa duka anambia, kweli imeisha. Ndio maana nasema nikopeshe sukari ya kuota. Alafu andike kwa kitabu. Kitabu imefika ngapi? 1800. Usikubali ifike dhao mbili. Na stage juu mbona? Kuna watu wezi kuambia life, sina pesa. Lazima atakuzungusha zungusha. Umeenda umemwambia, tusaidie tao mbili. Kuna shida tao mbili? Ndio umepata tu nikitumia mtu sahi tao mbili yaki. Hata, ndio nangoja confirmation, unaweza ngoja? Ulikuenda kufanya nini? Kulipa stima? Hata mimi sijalipa, so ukipata utanisaidia na tao manze. Pesa uchange mtu, that's why unapatanga end month. Watu wako na katon, kauruma yani. Watu ni wazuri end month yani kwa ploti mpaka masalamu wanga mingi. Unaingia hivyo, bari. Mtu anasalimia kila mtu. Mama bari yako, mama chapati. Chapati zinanuka vizuri. Kiateka nasikia aje utamenitafuta. Mwambie niko. Wacha mwezi fike mali si usema iko kwa kona katikati. Mtu ni mkali by nature yani. Anatoka nje. Vifunguza chozi kwa wapi? Nani ameanika kamba yangu? Wacha katoto kamsalimie. Sasa mnaongeza watoto kwa ploti, si ndio? Tutakosana na nyinyi. Na ndio ujue pesa uchanganya mtu kabisa. Ushaiona mtu ametuma pesa wrong number. Vile yeye kulwa kichwa sana. Mimi zangu aziendangi. Mimi nakuwaga mjanja. Nikituma pesa wrong number. Na hiyo ndio trick watu tumia. Unapigia mtu unamwambia, "Hello. Umepata hizo 2000? Enda kutumia zingine next week na hiyo wiki nyingine. By end month zitakuwa 10,000." Alafu first next month kati ya mtoto wako na mamako utachukua mmoja. Asante kuingia kanisa yetu. Thank you ladies and gentlemen. Lazima career yako iku affect kwa maisha. Jirani yangu ni dereva matatu. Ako na tabia overlap kila saa. Gari iko hapa nazungukia huku. Sasa ime affect in real life. Jana alikuwa anataka kujikuna masikio. Akashika hapa akasikia kuna masikio.
Badala itafute hapa akazungukia huku. Vile, vile una raise mtoto wako ndiye ataishi forever. Kariobangi watoto ni wakora. Watoto ni wakora sana. Mpaka mtoto wa 2 years anauza poti. Mama, this ni kama nshajua kwenda choo. Si ulete mbao ni kuuzie poti. Mtoto uspell vitu amezoea kwa environment. Zile vitu amezoea kuona. Enda ulize mtoto ame grow in a good environment. Ah, can you spell any word? Tasikia. P-I-Z-Z-A. Pizza. Enda uliza mtoto wa Kariobangi. Baba, ebu spell word moja. N-G-E-T-A. Ngeta. Unakea mtoi wako sana. Unajuspokea juu ya mtoi. Ndiya naribikanga na kwa kichwa ngumu. Kuna watoto yani wanajaliwa kwao. Mtoto anapotea 10 minutes. Anatafutwa ile serious. Where is John? Has somebody seen John? Ni 10 minutes lakini relative Mombasa anapigiwa. Is John there? Oh, he's lost. Kariobangi mtoto potea saa moja. Saa mbili, saa tatu, saa nne, saa tano, saa sita. Saa saba ndio unaona mamake. Oh, this yo. Oh, this. Ah, jipange lunch. Saa saba, saa nane, saa tisa, saa kumi. Saa kumi na moja. Inafika masaa kumi na mbili. Oh, this yo. Oh, this yo. Uyo labda asapotea. Saa tatu ya usiku, mtoto ajarudi. Oh, this yo. Oh, this. Ameamua kuwa chokora. The next day, unaona mtoto anarudi. Mom. Mom. Oh, this umetoka wapi? Nililala kwa crusade ya mzungu. Crusade 2 days. Na umerudi na nini? Hata shopping wezi rudi na yo this yawa. Uyo ni mzazi uneza mpigia simu umuambie. Umthreat umuambie ati mtoto wake amekidnapiwa. Pigiwe simu na makidnapa. Eh, hello madam. Tumekidnapo this. Unatuma 40,000 ama tumuwe. Ah, kidnapa. Fanya hivi. Nisambazie mbao nipigie babake. Leo nimevaa nguo na nitosha vizuri. Juu nimesikia ma complain ma vitu zinaonekana. Ma vitu kama goti, miguu. Hii mwaka nimeamua sitaongea sheng Kiswahili sanifu. Sheng inaweza kuingiza kwa shida. Sheng kupatiana ni kudungana. Nilikupea nilikudunga. Sasa naiba wangu brother yangu amemsaidia na kisu, akapatikana amekufa. Polisi wamekuja kuuliza brother yangu anexplain na Sheng. Mimi nilimdunga tu kisu ro safi. Vile kulienda. Vitu mbili zinaweza Vitu mbili zinaweza fanya usije express. Language na nature. Bestmet wangu alikuwa anasumbuliwa na nature, alikuwa stamara, alikuwa na stamard anatoa sound za wanyama. Akikupigia story unasikia Chameleon. Tita, nime and the dining hall nikachukua cha kukula na hiyo avocado ilikuwa pale. Picha amekuja amemuuliza siku moja. Machera, why are you making noise? Ashanza, ah, teacher, me, I was not making noise. Ni, mo, se, na, huyu hapa. Uchali alikuwa chopa mpaka shule zote around za madem zilikuwa zinajua kwa shule yetu ule chopako ni stamara. Sasa siku ya funkili kwa shule yetu si wote tunajifanya mastamara ndio tuonekane werevu. Sasa hiyo siku ya funki amejam tunashindwa mbona amejam za machera mbona umejam
nimebutiwa. Kwambia mbona umebutiwa? Nimeenda nikasalimia mama mamanzi yangu ati sasa Monica akasema nimemuita momo. Na walimu wote walikuwa wamemtrust. Shule yote alikuwa ametrustiwa mpaka Parents Day ndio example. Mpaka kuna siku ma parents wameuliza mwalimu mbona watoto wetu hawapiti mtihani? Teacher akaanza kuapa explanation. Wasasi wacha niwaambie kitu. Naona ukichana anaongea kikwamakwama maneno. Wanamtukana mchana mzima. Ukichana anasoma na bidii. Hebu angalia kitabu yake. Anakafa kitabu na kaseti ya manyumba na makari. Kumaanisha anataka kwenda mbele hata kama na kwa makwama, anunue nyumba na kari. Haya, angalia kitabu ya putita kichana wako. Ona. Anakafa kitabu na kaseti ya obituaries. Si anaua masomo. Zile interview nimesikia zote za musicians wa Kenya, wanasemanga kama si mziki na mafans, wangekuwa kwa streets. Wangekuwa watu wabaya. Ilifanya nikajiuliza sana. Sasa wangekuwa kwa streets. Wangekuwa watu wabaya, wangekuwa waizi. Jua kali angekuwa naibaji. Ati wewe unatoka kazi na simu, jua kali amekutime kwa kibush. Unaenda kufika unasikia mutu. Unajua ni aje. Kitu yote enda kuambia tu leo. Unaniambia chukua. Simu yako. Pesa zako. Viatu zako. Ebu toka mbio ama nikupige mangumi kiasi. Sikupenda kwangu ni hali ya maisha. B-Unit wange kwa kigang. Wange kwa naibaje. Ati wametulia hapo unasikia frasha. Bonai, Gabu, ebu angalia kushoto kulia. Ukiona mwizi umstop. Alafu tunyemelea rimu. Nyemelea rimu. Unaenda kupita unasikia, you guy! Toa pesa na simu. Wewe unashika mfuko unatoa simu ya tao moja. Simu yako iko down. Iko down too sana. Si lazima to do. Mse next anatoa iPhone. This one a good one. A good one, a good one, a good one, a good one. Mwizi ningependa nipate maisha yangu yote ni Ekodida. Juu before niibia nishaepa juu ya style yake. Ekodida anakuja, nataka ni kupige nge. Ta. Ni kuibie simu na pe. Ah, ushatoro. Ka. Mi ujuliza hii theory ina apply kwa female musicians. Pia wanasema wangekuwa nafanya vitu mbaya. Female musicians, wacha ni assume ni vitu mbaya lakini si kuiba. Wewe bu imagine umepigwa ngeta na size 8. Ati uko na ki iPad hapo, kidogo unaona kademu kanatokea. We. Simama. Unaenda kusimama hivi, anakutolea gun. Hii ni moto, fire. Ebu toa vidongeza wallet. Na vidongeza simu. Ama ni kupiga risasi. Oh, nimeokoka. Nita kupiga mateke. Hey, wacha tufanye roll call kwanza. Tujue watu wako hapa wana miaka ngapi. Kama unaitwa Betty, Mercy, Daisy, yani jina yako ni short. Oh. Watu wa 2019-98, sindio? Kama unaitwa Petrolina, Magdalena, Lina zote. 1970 to 19. Dorcas, Trufena, 69 to 71. Wanaume wanaitwa Pato, Jemo. Endeni home, mama zenyu wanafunga mlango. Brian. Hakuna mwanaume anaitwa Brian, ako na nyumba already. Prove me wrong, Brian. Brian? Brian? Uko na nyumba? Wapi? Munaishi wangapi? Eh? Kolabo ya rent. Eh? Broly parent ni jaze gas.
Aya wanaume wanaitwa Ezekaya, hizo majina mbaya mbaya. Ezekaya. Samuel. Samuel. Hao ndio watu mnafaa ku trust madem. Hao ndio wanaume wamejipanga. Ezekaya ni mtu mpaka yeye uenda ya shopping. Akituma dem haezi mpatia pesa, anamuitisha till number akiwa kwa nyumba. Unajua watu wame change majina siku hizi. Unajua mimi nikigrow mtaa yetu ilikuwa na jina nne: Kevo, Jemo, Mato, Jonte. Kevo ni kama watano. So unajulikana na ile kitu wewe ufanya sana. Ukipita na soda ndogo mara mbili, Kevo soda ndogo. Ukikaka kidogo hivi matumbo, Mato wa matumbo. Siku hizi wazazi wame change, wana mix jina ya mama na ya alafu wana get. Unapata Mili na Lawrence, mtoto anaitwa Mila. Unapata Patrick na Mildred, mtoto anaitwa Pami. Mimi na hurumia mtu anaitwa Mbugwa akioa dema anaitwa Wanjiku. Kai. Ati mbwa ona hawa. Sai, kama kuna kitu unafaa kuogopa, school fees. Hata si ya university, baby care. Yani baby care watu wanalipa 40,000, 30,000 per month. Oya, kafi yako ya mtoto wako imepita 30,000 per month, wapi nduru? Per month. Tamwanu unalipa 120. Fees ya medicine university. Mtoto akafundishwe A, E, I, O, U. Unajua kitambo shule ilikuwa inaanzia nursery. Wakora fulani wakakaa chini wakakaa na baby class. Wakaanza kutulipisha, wengine wakakaa na play school. Alafu siku hizi wameongeza day care. Mr. Shtuka wakiongeza ingine hapa inaitwa Mimba School. Ati yake wanafundishanga watu hii kukick. Alafu usikia vile wazazi udefend hizo shule. Aki, you know that school, aki wako na swimming pool, hata wanafundishwa karate, wanafundishwa driving, baby class. Wana drive nini toys. Aki, that's the best school. Mtoto amefundishwa karate, akiwa baby class, ati defense mechanism. Ati when you see a stranger, ha, ha, anaenda Kariobangi anakutana na mtoto wa Islando. Mtoto alizaliwa na defense mechanism kwa damu. Chini, ama uko na maneno ingine. Nimeona Alex Mwakideu in the house. Mwakideu, by the way, Mwakideu popote huko, radio. Mnafanya kazi poa sana. However, mna advertise sana kwa radio. Ushaisikia radio za Kiswahili, vile promotion uingizwa kwa story, hata kaujui. Ah, unasikiliza mziki maridadi hapa kabisa. Nakumbuka kwamba kuna mkate nyororo, mkate laini. Mkate ambao umekuja, mkate super kabisa, mkate maridadi kabisa, cha nipokee simu. Halo. Halo. Unatufikia kutoka wapi? Niko Naivasha. Kumbuka ukitaka kwenda Naivasha kuna kampuni ya Tour and Travels. Kampuni maridadi kabisa. Kampuni ambayo inaweza kufikisha pale Naivasha. Mnaendeleaje? Tuko salama, ni joto du. Kumbuka unaweza chukua maji mazuri popote pale ulipo. Mpaka kwa vitu personal. Patanisho. Ado, aliniangusha kwa meza. Kumbuka kuna meza nzuri sana. Furniture. Na by the way, mbona patanisho ni za area moja? Okay. Yani ushaisikia patanisho mpaka unaona unajua western. Me, I'm waiting for that day. Patanisho, nitaka hivi nisikie imetoka Islando. Dema amepiga simu. Ni geti hapa. Ni geti nani? Ni geti geti. Tunaongea na geti nani? Geti mtu wa Mato. Tukusaidi aje. Mimi ningependa kupatanishwa na boy wa mine. Jua alinitoa kwa keja. Akaniambia niishie na niko na mtoi. Ni mtoto wake? Nashuku. Santeni sana, thank you, that's my time.